Sinta, ni wewe? Yaani bro, unaninyang'anya mrembo mimi. Huyu jamaa unamjua? Simchini. Ah, wewe tukujui. Toka hapa wewe. Do, do. Sinta aneruka. Sijai kuona. Ulinijulia wapi? Ah, bro, toka. Yaani kaka. Ah, mbona sisi ni mandugu? Mimi akia nani utajua mimi ni nani? Utajua nimetoka kosi. Utafanya nini? Utajua nimetoka kosi. Utafanya nini? Sida kama mbu wewe. Ah, kufa. Shakwambia juu Juma hii. Wanaume gumi tu.